Shukran sana Steven Zioka kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala ya elimu. Katika juhudi za kuimarisha elimu na kuwawezesha wanafunzi kutambua ujuzi walionao hasa wa siku za usoni, shule ya Beacon of Hope imezindua somo la karo ya chini za kibiashara ambazo zitawapa wanafunzi ujuzi mbalimbali. Kulingana na Keresea Nunes anayesimamia Abe Africa na Marekani, amesema masomo hayo yatatoa nafasi kwa watakayoyasoma kupata ujuzi. It was indeed a pleasure being here today at Beacon of Hope School, where we launch officially the ABE Kids MBA, an amazing program that teaches entrepreneurship to the youth. We have started engaging the students, and already we have seen and heard brilliant ideas from our students. Let's say we mentor the youth, and then they go out and make their own jobs. So more youths, like let's say university students, are seeking jobs. So because there will be new jobs created, they'll need employees to make the business run. By the time they graduate, by the time they go to the job market, there will be CEOs. We're looking at future CEOs, future business people in this school. But also we foresee a situation whereby their confidence to get into career. Tuangazie kilimo sasa. Wakazi wa kaunti ya Makueni sasa wanazidi kufurahia kilimo cha matunda, mboga na ufugaji wa samaki na kuku. Licha ya hali ya kiangazi katika eneo hilo, wakazi hao wanasema baada ya